sitawacha. I know the plan of the enemy. Nitutige gwika uguo. And Mama Boaz, wale wote wamesimamia ofisi ya matron, tunajua mpango uliopo ni kupiga huyo mama awache kufanya vile anafanya. Go and tell our matron atige guoya, the bishop is behind her. Tutikuhurirwo mundu uria wikaga wega na aria maramuhura tia guku, aria maratuhura tia guku, mwambie no mwire mwana akiga rita rimwe tikuragwo oragagwo acokerithagio kirathi kana gacenjio thukuru. Praise the name of the Lord. Mimi najua mpango uliopo ni kupiga hawa watu ambao wananisupport. Mubango uria wiho korwo no morio ingiuragirwo andu aya othe aria manyitagirira kanitha uyu, na tutikuhurirwo mundu mwe witu guku gutiagite wira mwega ndamarutite ni muthenya umwe tu ugutuma turage mwana witu. We will preach a different gospel. Gwataniro ya kuiguanira thani kuga umwahitia agatwika corrected, not kuragwo. Praise the name of the Lord. I am agiriku na magithie. I am becoming a different bishop. I am a different kind. I am different species of a priest. Na nitasimamia ukweli mpaka Yesu atakaporudi. Praise the name of the Lord.